Igoti-ini ria Wang'uru ya kaunti-ini ya Kirinyaga mbere ya mucirithania Abdul Kadir Olot nikuo Ekuirwo yana wuici wa kiahinya makinyirio magithitangwo gutunya Susan guthie ciringi 77,700 tariki 23 thoko-ini ya makutano. Kwamba wewe Kennedy Mawera, Dennis Mwangi, Stephen Maura Daroya ndio watatu, kwamba tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2022 kule Makutano Market by Maabithaa sub county ya Embu County. Na wenyewe ambao walifikishwa hapa mahakamani kwa mejani kwa silaha hatari ya visu ulimnyang'anya Susan Nyagodhi simu mbili za rununu aina ya Wiko na Nokia na pesa taslimu shilingi 77,700. Na wakati wa kitendo hicho cha unyang'anyi ulimjeruhi huyo Susan Nyagodhi. Ni kweli Kenneth? Mwena wa thitango ni wirite igoti ati uthuthuria ukoretwo gitabanio na maabithaa borithi magiikia ngono Kennedy Mwawira, Dennis Mwangi, Stephen Maura na Purity Wanjiru hamwe na angi maria matauma igoti-ini riri. Ni kwirikanite ati no makoretwo magitabania ciiko cia wuici kaunti-ini inya mwena wa thitango kiuga yana matiagire kurekererio na mbondi kuona ni mabatie gwitika thitango ingi kaunti-ini ingi. One of the reasons, compelling reasons not to grant bond is the question of attendance. You have many cases across the country. Riu kuhingirwo njera-ini ya Gathigiriri niguo makinyio kaunti-ini inya kuria mathitangitwo. Tarehe 5 we'll do it virtually. Handu-ini ha Kameme TV kuma igoti-ini ria Wang'uru ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiahinya.